An estimated 1.6 million Kenyans, including orphaned children, the elderly, and people living with severe disabilities, struggle to sustain themselves and require financial support. In realization of their vulnerabilities, the government of Kenya established the Inua Jamii program in 2015 to provide financial assistance. I have a population of 25,271 persons benefiting from this program, especially the older people. And I have also the 1,251 people living with severe disability, each one getting 2,000 Kenya shillings per month. Inua Jamii incorporates long-running social protection schemes, such as the Cash Transfer for Orphans and Vulnerable Children program, launched in 2004. 3 years later, the Older Persons Cash Transfer program was introduced. Social services tunafanya kazi ya kusajili wase na sajili wale mafu. Pia tuna register groups. Sana sana tuna deal na elderly, wale ambao wazee wenye wanafika kwa miaka tunaweka katika program ili wasaidike wenye hawajiwezi. Ni mwanzo wakati tulianza na 65. So from there tukakuja kwa 70 plus, that is 2017. Wakati tuliweka kwa program walifurahi pesa iliwasaidia, wakaamka, wenye walikuwa wagonjwa wakaenda hospitali kawasaidia, hawakuwa na chakula, wakanunua chakula. Wengine hawakuwa na malazi. Disbursement of the social payments to the vulnerable required an elaborate network of outlets to reach the beneficiaries who live in locations that are far between expansive counties. Equity was the bank of choice to deliver the payments through the thousands of agents to the last mile in villages. Through Equity Group Foundation, the bank's social impact arm, Equity collaborates with government agencies to identify the most needy, who are then registered and issued with cards for the payments. Government provides money, but there are our partners who are very important and who support us in trying to transmit this money to the beneficiaries. And I'm talking about the payment service providers, who are the banks. And more specifically, I'm talking about Equity Bank. They assist in opening bank accounts for the beneficiaries through which we are able to disperse the funding to the intended beneficiaries. The Inua Jamii program is fully funded by the Government of Kenya. The Social Assistance Unit of the State Department for Social Protection oversees its implementation. The government objective was actually to uplift the vulnerable groups from in the society, especially the older people. You know, the older people are the people who has been neglected in the society by their children, likewise to the people living with the severe disabilities. Equity uses biometric registration and smart card technology to enroll beneficiaries into the system, ensuring only eligible recipients can access payments through fingerprint identification. Mkongo akishakuja anakuja na kadi yake ya Equity na kitambulisho, kisha tunachukua tunaangalia hiyo kadi na kitambulisho ni yake, tunaingisha kwa mashini ya Equity ambayo ni ya agent, alafu tunafanya withdraw ya pesa yenye amewekewa na serikali. Kujitambulisha kwa Equity kwamba yeye ndio ule mteja mwenye amekuja na kadi, anajitambulisha na vidole. Equity Bank has revolutionized the way we do our payment. One of the ways is that the carding system is done at the branch level. We don't wait for the cards from Nairobi. You know, in many other banks, you would open an account, and it takes a long time to get the banks because, the cards because they are produced centrally. Eligible beneficiaries and caregivers receive bi-monthly cash transfers directly into bank accounts. They can access these payments at nearest Equity Bank branches or agents that are never too far from where they live. The government was making the contract with the older banks. One of the conditions is that our customers were not supposed to travel more than 6 kilometers. And I have realized that Equity have really met that requirement. With the way Equity normally do their work, it has made our customers not to come to the bank. They are meeting our threshold that they were provided in the contract, because they are getting them directly to the customers on the ground through their agents. Mtu anaweza kuja akatoa pesa, mtu anaweza kuja akaweka pesa yake. Kuna service pia ya Inua Jamii ya serikali ambao wakongwe wanakuja wakichukua pesa yao ya kila mwezi ya Inua Jamii. Mary Mokeira is a guardian under the Orphans and Vulnerable Children program.
At her home in Kisii, it is evident that the regular payments have helped provide hope for a better future for children whose parents died when they were most vulnerable. Kuna miaka 13 chenye kilifanya nikakuja kukaa na shosha yangu huko. Mama yangu alifariki, alikuwa mgonjwa akafariki. Shosha yangu akakuja kunichukua tukakaa na yeye. Nilikuwa tunakaa na ndugu zangu, nilikuwa tunakaa na mama. Similarly, Equity's extensive reach across Kenya helps to serve Inua Jamii beneficiaries through their nearest bank branches, agents, ATMs, and from the comfort of homes through mobile banking. For the elderly too, biometric smart cards provide security while enabling recipients to easily access funds. Every time that we announce payment is commencing this date, the bank is able to pay within the required time. With the payment at the local level, it has also reduced the queuing at the local branches. That one has really supported the program very much. Hostina, a beneficiary of the Older Persons Cash Transfer Program, has better living conditions that have enhanced her health, a testament of how even modest cash transfers can uplift the elderly out of destitution. Niko na miaka 79. Menyele mu seregere tembelela. Ganeja hui kuiti. Manje ta humba ho jisendi. Mujisendi kinunga bambe janga ho. Chinje tanga. Nakula home hao. Nakula yave mosi. Mala nyola vundu. Mosi yeyo ne rundi. Nyola rundi chisendi chichindi ne. Njenje mosi yeyo. Ne ndasa ho chisendi chone ngule hafu. Iyo lile ho kusara. Nunu hafu yoya saa lile ho chimosi chibili. Ilikuwa nabanga na velengo mwinyi umuwale kilasa. Abele ntuwala mala na njese hospito. Ata sabasi lehabula ita huwe la sende chisendi ta. Malanga nola abundu nenda nyola anga chisendi chino. Na abasi nakola neno mana hanje bukule kati ya NHIF. Na manuanga na bukule kati yeyo. Ndaye ndele anga huja nesili huwapula hii. Enju ino. Nakula ho visala na rahomo. Anja nakula ho nende mattress. Ulo ndakana ne chisilingi jecho. Nende hufu ala ho kumubiri. Ala huli ako malalundi. Jeta anga ho mwiju hulu na menya muno nebabecho hulupe mungu muno. Mayu abweka fuwa. Mala nono niso wabalinda. Papo abweka rurenji. Nono niso wabalindi. Ala lata nebaje skuli. Pakole lange pacheti. Nebaje skuli. Chakila na hacha mwikwiti. Eli epanga eana chisendi araka. Nundi so wena na humi na mina chinja lata. Alala na humi na chinja lase chiti lata. Mala naro vora ikwiti. Malanga nacha kuwa ikwiti. Na banono nacha hunyole la muna andoli ya muna. Muso ya muna. Wekabu yale. The government of Kenya has assured beneficiaries that they will continue getting their stipend for improved livelihood. Hii pesa ya wazee, nashukuru PSPs mko hapa. Wale bank zile banks hizo. Equity hiko hapa, jaribu muhesabu. Wazee wasibende kuchukua hizi pesa zaidi ya ile contract. Radius ikuwe ya 6 kilometers. Na hii bank ya Equity imepatina na serikali kutoka mwaka ya 2010 kufanya social protection, tukianzia na hunger safety net,
tukaingia OVC na hizo program zingine zote ambazo zimekuwa collapse to Inua Jamii. Na tuko na presence yetu in all the 47 counties. Equity Bank has been very supportive to us. Like our case in point is we have International Day for the older persons. Without the generous support of his uncle and the persons with severe disabilities stipend, Ambrose Wafula would probably have been a beggar in the streets of Bungoma. Unable to walk since birth, Wafula's severe disability renders him unable to work for livelihood. Naishi na mchomba yangu. Nilikuwa sina papa, sina mama. Alafu nini? Nilikuwa naishi na papu. Akakufa. Alafu sasa mchomba yangu kaanza kuishi na hapo. Niko na 28 years. Mchomba yangu ananitaka kitu yote ananishughulikia. Wananiosha, nguo wanaosha. Wananishughulikia, wananipea pesa, kitaki, mahasi ikiisha wananinunulia. Kitu kenye namsumbua, ya hii kichwa isimami mzuri, nafsi ndiyo, iko na shida. Ikimukaza, anaenda tu hivyo, na ikimuachilia, anarudi tu tena, kawaida. Nikienda kwa HND, lazima nikuwe na kati ya Equity na kitambulisho. Sasa vile social services hii kuchukua ushukani na Equity, alikuwa na shida mingi, pia Equity pia imeingilia kutupea pesa, sasa maisha imekuwa kitoko, ya maisha imekuwa mzuri kitoko. Kwa malazi, tunanunua manguo, kukula, nakula tu mzuri. Kwa sababu kwa serikali ilichukua ushukani na Equity Bank. Serikali iko na rejesi watu kama hawa, kwa social services office, hasa vile alirejesti tukaingia. Hizo pesa zinatokanga, wenye unafanya kwa ofisi ya social Bungoma, unatupikia simu, ati pesa ziko tayari, alafu tunaenda tu echendi ya Equity kama hapa Nzoia, tunapewa pesa, alafu tunarudi, sia tunaenda Bungoma kwa echendi tu. Na kwa mwezi, saa hizi tunapata shilingi 2000 kwa mwezi. Namsaidia kitu chenye, amelemaa. To make payments accessible, Equity provides bank cards that recipients of cash transfers use to withdraw funds. Issuance of the cards is easy for the recipients to acquire from their nearest branches. Inua Jamii is continually uplifting the lives of the elderly, a goal it set out to do. The collaboration between Government of Kenya and banks has rekindled hope for orphans and vulnerable children, as well as people living with severe disabilities for better lives now and in the future.